Simba Sports. Je, wewe ni mpenzi mkubwa wa Simba Sports Club? Au wewe ni mpenzi mkubwa na msomaji wa jarida mtandao la Sauti ya Simba? Usikose kusoma Sauti ya Simba toleo la tatu. Sauti ya Simba toleo la tatu limesheheni habari nyingi sana, ikiwemo Emmanuel Okwi asema amekuja kuleta ubingwa wekundu wa Msimbazi, usajili wa kiufundi, usajili wa kina na usajili wa kisayansi bado unaendelea. Utajua kwa undani safari ya Simba kuelekea ubingwa wa kombe la FA, mipango ya msimu ujao kwa kocha Joseph Omog, yote hapo ndani ya Sauti ya Simba. Ndani ya Sauti ya Simba tunakuletea mechi tatu ambazo George Masatu kamwe hatoweza kusisahau. Simulizi za Haji Manara zote zinapatikana kwenye jarida mtandao la Sauti ya Simba. Lakini pia utapata kusoma ushauri wa shabiki kindakindaki Mwana FA moja kwa moja kwa wachezaji. Kwa haya na mengine mengi ni ndani ya Sauti ya Simba toleo la tatu. Usikose.